kutaka aende aelezee rafiki yake Masinde Mliro, rafiki yake Martin Shikuku, Wamalwa kijana, wale wote walikuwa naye, ya kwamba the, it's not yet Uhuru in Kenya, the struggle still continues. As long as Gashagwa still thinks Kenya is a private company, ya two main shareholders. Sisi wote ni wa Kenya and we are all shareholders. Hivo hivo hata kwa utawala wa taifa letu. For 60 years, the presidency of this country, mukiangalia historia, has been a preserve of the two main shareholders. Osogo na alio, ava mbuwa amivuwa Museve. Kamala kengila mbuwa amivuwa Mkalenjini. Ngamala kengila mbuwa amivuwa Museve. Kamala kengila mbuwa Museve. Runo lurika ako wale mbuwa amivuwa Mkalenjini. Ese mbare wa runo valu ya vama emuliano. Vama evalu ya somnyamwe wala president ita. Vama evalu ya munyala na mwesa munyala. Kavali munyala, mimi pale sikubaliane na mheshimiwa Musalia na mheshimiwa Weta ni kusema ya kwamba William Ruto is a political giant. He's unbeatable, tumuachie tu. 2027 tumuachie. 2032 tuache, sasa wile Gashagwa ingie. Mulita yari kulinda paka 2042. Mulita yari kulinda paka 2042. Efuera kubola kuli, sisi tuko tayari. Na kama ndugu zetu Msalia na Weta wanaogopa this political giant called William Ruto, hivyo ndio ilikuwa kwa nyumba ya Yese wakati walisema huyu Goliathi ya mwezi Daudi toka mbele. Daudi kakasema, kama nyinyi mmeogopa Goliathi, mtoke mbele, mimi nionane na huyu Goliathi. Si mnajua matokeo? Si mnajua matokeo? Sisi tunasema ndugu zetu watutetee huko. Lakini mambo ya 2027 hiyo watuachie. Kama umeogopa this political giant called William Ruto, watoke mbele, sisi tuonane na yeye. Lakini na kuwala kwa divandu wefwe, sakunyala Ruto ta. Sakuli unyala? Umunyala saka nyaresi yalo? Ewe novoro umunyala? Kwa nyaresi yalo? Olisa nyala ta? Avo mutacho ni andi ya kuwala, ah, kava marwika, kava matako, wekadila, okawala hukano ta. Mriyo mnawe la valini.